tuko namba mbili katika taifa la Kenya. Tujiulize wakati masuala ya taifa la Kenya najadiliwa, sauti ya Mulembe iko wapi? Sauti ya Mulembe iko wapi? Wakati watu wanajipangia mambo, hatima ya jamii zao, sisi kama Mulembe tuko wapi? Watoto wetu wamesoma, wazee wameuza mashamba, watu wako na madigiri wameleta nyumbani, tunaangaliana namna hii. Hakuna kazi. Nafasi yetu iko wapi? Ikikuja kwa masuala ya siasa, msemaji wa Waluya ni nani? Nani ako kwa ile mesa ambaye anaangalia masuala ya Mluya? Haya ndio mambo ambayo nimekuja hapa tuulizane. Na watu wetu, politics is about numbers. Sisi kama jamii tumetumia namba zetu namna gani? Ili tuache kuomba vile tunaomba, sema kwamba tumepewa nini, tumepewa nini. Kwa sasa nitakana kuwa nafasi ya Mluya akwe ndio hapo na kizu ya kugawa hii nyama tunapata namna gani. Kama tungekuwa tumejipanga vizuri with our numbers, watu wetu, imekuwaje jamii namba mbili hata urais peke yake hatuwezi kunusa? Jamii namba tano imetupita, jamii namba mbili tumekuwa watu wa kukula kwa macho. Mahali tumefikia tunasema nini? Mambo ya kupigia watu kura, wanaenda kugawana vitu huko, wanatusahau. Wakati ya kukula nyama, wakati ya kuwinda, tunawinda pamoja. Wakati ya kukula, wanakula peke yao. Tumesema nini? Tumekataa. Na sisi tumesema kwamba ile meza tutakaribishwa. Tukitumia namba zetu kama jamii, tutaenda kwa ile meza bila kukaribishwa.